hesabu kama nilikuambia, basi utapata ushindi na utapata mafanikio. Basi zinaambia kuambia makana dalika ni Muhammad walala na mimbali. Jambo hili halikuwa katika mambo ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala sisi tuliokuwa baada ya yeye. Basi mimi nakubadilisha wewe na nakughalibu na naondoka katika saa kama hii. Baada ya kuwa ameondoka, yakapata mitihani mingi kweli, namna alivyoambiwa yakawapata yakawapata, lakini hakukubali. Akasema Allahumma la khaira illa khairu wala khaira illa khairu wala illa khairu. Bimaana amemghalibu na amemkadhibisha, hata kama alikuwa amesema kweli. Ndiyo kuna hii mambo kwamba zafanya mambo kama hayo, tukaambiwa usimwendee ambaye kwamba manaka kuhala ile ndio kwamba tamaya kaina kusadaka hayo akamsadidi kwamba atakafanya ni maombi ya Allah. Hakika atakuwa amemkadhibisha, amemkufuru kwa yale aliyokuja nayo Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukiona jambo mbaya siku ni mbaya, umwendee kwa kupiga shaka, usikiwe shaka, kuwa na kafao, kuwa na kali njema, na useme Allahumma la khaira ila khairu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwezeshea na atakujalia mbele kwamba ni khairu, kwa sababu wala khaira ila khairu. Kunaomba yote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikimalizia na kisu ambacho kwamba tahusiana na tashao, tuwe na kali nzuri. Ilikuwa wakati mmoja ahadu muruki mfalme alikuwa saa zote ya tashao mumini ya umi yeye, kabla ya kawadoka katika siku zake mbaka angahini siku uko vipi, ametoka nje, amemona nani, ameona kitu gani. Basi akiwana cha kumduru ashajua siku mba, akiwana kitu kizuri basi uendelea na sata wala. Basi siku moja akaamka asubuhi akamwona mtu katika njia aliyokutana naye. Basi akamwangalia mtu kama yule, yule mtu ni mchafu, mtu kama yule umbile lake ni baya, yani mavazi yake kila kitu ni kibaya. Basi pale pale akarudi akala yumiso kisoki yoni mikasu ila saidi. Basi alipokuwa ametoka kwenda kulinda, akamwona mtu kama huyu njiani, jini mavazi yake mabaya, akaambia wale waliokutana naye, yakbidu ala ala, mshikeni huyu mtu mfunge, baina ya ushumu katika huyu ni mkosi. Basi baada ya kuwaleta uhabasu, yule bwana akachukuliwa akafungwa, leta mayaudi mali kumi saidini mpaka yule mfalme akarudi kutoka mawindoni. Falamma aada fi akhiri nahari sawti kathiri, ilipofika jioni amerudi mfalme na mawindo mengi, yani yamekauka sana. Yeye alisema yule bwana ni mkosi, lakini badala yake kaum kiume akapata mawindo mengi. Basi akafurahi akaamrisha bibi yake Salama na Arabi yule mfungwa atolewe. Kwa sababu gani? Hakuwa ni mkosi, siku yake alitarajia ni mkosi. Basi siku yake ikawa ni nzuri, akawa ameamrisha yule bwana aliyoshikwa sukuli atolewe. Yule bwana alipotolewa akasimama mbele ya mfalme akamwambia, ayuha almalik, ewe mfalme, atadhanu mimi mtawani, nipe ruhusa mimi kuzungumza. Basi mfalme akakubali, akaambia sema chochote unachokitaka. Na tayari alikuwa ameshakuwa ameshikwa kwa sababu yeye ni mkosi kwa mfalme, ashamwambia siku. Basi yule bwana akamwambia, nakuhitaji mito aliweka kiswada, umekutana na mimi asubuhi katika njia, patashaa anta mimi, ukanionya mimi ni mkosi, ukaona kama mimi shakuwalijia siku, wabaraita uwaswaiku na ukatoka uwakwinda paonka kiadhali nahari raja kasukuru, ukaruji hajakuwa una faida nyingi na hajakuwa wewe unakuwa wa ana nabitu kapitoleku, na mimi nimekutana na wewe katika njia, fadhulitu min ghairi ma dhambi alayhi, basi nikapigwa pasina kuwa na kosa lolote na nikafungwa mchana mzima. Basi akamuuliza, kati yangu mimi na wewe faalina kana shuma na walaka, nani kati ya mimi na wewe alikuwa ni mkosi? Tutangana kama ni mkosi, mimi nimekutana na wewe ikawa ni sababu mimi kufungwa, siku yangu yote nikaishia hapa ndani,
mimi na wewe, na wewe ukutana na mimi ukaenda ukapata maneno mengi. Sasa tuangalie mimi na wewe, nani alikuwa mkosi kwa mwingine? Ni mimi kukutana na wewe mkosi nikakunda, ama ni wewe ukutana na mimi ukapata faida yote uliyopata? Basi bali mfalme akacheka akasema, sadaka ya Rabi, nisema ukweli. Basi akamwamrisha akapewa zawadi, akakuwa na kila kitu. Kwa hivyo itikada ndio kwamba tutakaniwa tuwe nayo jituika kiji kwamba chochote kinachokupata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni baba yake na baba yake. Thank you.